Muhimu sana, cheza chini, cheza chini. Tunajua watu wanakula sherehe, ni other holidays. Watu wana packaging, packaging. But be responsible, tafadhali. Punguza. Yeah, mazee, mmeambiwa malkenyuki, malkenyuki, malkenyuki. Punguzeni mazee hiyo kitu bwana, please. Yeah, please. Wewe DNG. Huyu amepunguza kweli. Huyu ni punguze. Wewe punguza. Unaona please. Na msanii mwingine anaitwa Jovio. Very beautiful lady. Hey, my brother Jovio. Sasa anasema kwamba, anasema kwamba be safe, bro. Bro. Eh, kwanza wanaume wanapenda hii drive fry hii. Una? Drive fry. Lakini sasa Jovio drive fry kwa nguvu. Punguza baby, let's go!